Wengine wamepatikana mahali kwingine, wengine wajanikuwa wameshikwa. Yes. Wamepatikana mahali kwingine. Umeona wanafunzi wa universities wakiandamana. Huyo mwanafunzi pia alishikwa na polisi akiwa protest. Akashikwa akapatikana tena amefungwa tu pia gunia kama hiyo. Alipatikana Juja. Na akapatikana huko Juja. Kwa damba. Hiyo inaonyesha wanaua watu si eti hakuna uchunguzi mwingine tunataka. Serikali tu ndio imeua watu. Serikali ikuwa accountable for. Na hata ukisikiza hii mambo ya Ruto akiulizwa unaona aje venye watu wamekufa? Unamwona tu akiongea vitu zingine zenye hata asieleweki. Eti watu wameuawa lakini sijui mahali pia. Hizo vitu inaonyesha pia ako na rungumu na anajua chenye kinaendelea. Okay. Yeye si mgeni wa hizi vitu. Asante. Sawa sawa. Thanks. Okay. Sasa huyu ndio mshtakiwa aliyekuwa suspected kuua wale kina dada waliopatikana kule Mkuru kwa Njenga. Okay? But sidhani wa Kenya ni wajinga kiasi cha kuamini hii jaba yote. Nitaeleza kwa nini. Yaani unataka kuniambia kwamba muda huo mchache hivyo, umechukua hatua ya haraka hivyo na kufanya uchunguzi na ukamshika mtu yule. Muda huo huo, mmepata magunia mapya, tapes mpya, panga, hata panga yenyewe lilikuwa na kutu. Mmepata simu, lakini cha kustajabisha, simu kadi zote zilikuwa za Airtel. Bado mimi sijaelewa kitendawili hicho. Pale kuna uongo mwingi sana katika uchunguzi huo wa pale Mkuru kwa Njenga. Alafu mkaribu history yote. Mkaribu na nini? Mkaribu hii story zaidi baada ya kwenda usiku kuwasha moto pale ili kufunika uovu wenu. So, vile mnavyokimbiza history ya uchunguzi ni ya questionable sana na ni ajabu sana. Mbona hadi wa leo hatujawahi pata washukiwa wale walitekeleza ule unyama na kuwa watoto wetu wakati wa maandamano kule parliament. And yet mko na hadi picha, mko na hadi namba, mko na hadi location, mko na hadi station pale walipo. Rivayala je, kuliendaje? Mbona Rivayala waliotumbukizwa kule hatujawahi ona hata mmoja? Anasemekana huyu ndiye alitumbukiza wale waliopatikana Rivayala. Kidogo kidogo Koome akaresign. Na hapo watu waliokufa kisa hicho kikaripotiwa police station na hakuna yeyote aliyeshughulika na hayo. Ni wananchi tu walijitokeza wao kwa wao na kuamua kukabiliana na jambo lile. Lakini usiku ukifika, nyinyi mapolisi, askari askari wale wanaonekana mguu mosi mguu pili kwa maclubs wakiokota TKK. They are very busy wakichunguza maclubs manini. Lakini hapa tumepata miili ya watu ambayo inakufia na baridi pale Mkuru kwa Njenga. Na hakuna hata mmoja amechukua any action. So ndio maana twasema mwananchi ameona kuwa amechengwa mahali fulani na anaona kuna mahali yuachezwa akili yake. Nataka tuone maoni ya baadhi ya wananchi alafu tutaendelea. Kama Agnes amesema hivi, ni wajinga, wanachezea akili za watu, mauaji ni hao tu DCI. Juu wao ndio walikuwa wana call missing people. DCI, stop this nonsense. Tunaona pale Mary Wamboi anasema we reject the DCI. Wajinga waliisha Kenya. Kalaini naye anasema are they trying to play us? That doesn't sound like an Omondi. Okay. Kalaini pia karudi tena. They are trying to play us. They doesn't sound like Omondi. Caleb naye akakuja akasema wa lies left, right and center. DCI simjui tu Bollywood na hizi uongo. Grace hapo naye chini anasema
does not sound like Omondi. So isia ni mingi na zote zimesemekana kwamba DCI mmetucheza, mnacheza na akili za Gen Z and we are smart. We have questions that we already have answers but you're playing around with us. Comments za ajabu ajabu sana. Mwingine anasema DCI stop insulting Kenyans in this cover up. Shame on your nonsense. Mm-hmm. Brenda akasema interesting movie part 2 please. Okay. Yusa pale hakutaka kujitambulisha akasema since 2022 that woman has never checked to confirm the whereabouts of her daughter. Everything looks and sounds weird here. Nimeona nimewaambia watu wa Mungu na wa Kenya. Whenever you are lying to Gen Z, kuwa smart enough. Kuwa smart because they are asking questions and they also have answers. Kweli ya kuonana usahau kusubscribe, kulike, comment chini ya video hii na kuweka bell notification on ndiposa napo post video related na nchi yetu ya taifa la Kenya, utakuwa mtu wa kwanza kuipokea. Mama radi hapo.